Minista msali ya Mudavadi mtazamaji amezungumza baada ya kurejea hapa nchini Kenya kutoka uko Brazil, mahali ambapo alikuwa ameenda kurepresent Kenya na Rais William Samoei Ruto inauguration ama kuapishwa kwa rais mpya wa nchi ya Brazil ambaye anajulikana kama Lula da Silva. Msali ya Mudavadi kama vile unaona hapo kwa screen amezungumza na kusema kwamba alifurahia kuwakilisha Kenya na kuwakilisha Rais William Samoei Ruto uko Brazil kwa kuapishwa kwake rais wa Brazil ambaye alichaguliwa hivi karibuni ambaye anajulikana kama Lula. Na mtazamaji, Msali ya Mudavadi tayari ameweza kurejea hapa nchini Kenya, na hiyo ni message ambayo alikuwa anaishia kuoneshana kwamba alifurahia kuweza kurepresent Kenya lakini pia kumrepresent Rais William Samoei Arap Ruto uko Brazil. Ningependa kusikia maoni yako hapo chini katika comment section, lakini pia usisahau kusubscribe hapa Jaytan Media kwa habari zaidi. Mimi najulikana kama Jaytan, hii Jaytan Media, hakikisha una subscribe.